Mtazamaji, ni rasmi sasa, uwanja umekaguliwa. Wakati wowote Rais William Ruto atakuwa anatua katika kaunti ya Kisii, viongozi kama vile Ezekiel Machogu, waziri wa elimu, Sylvanus Osoro, mbunge wa South Mugirango, Kitutu Chache, Jahanda, pamoja na ule Japheth Nyakundi, wameweza kukagua mahala ambapo atakuwa anakuja kutua na kuja kuhudhuria katika ziara yake ya siku mbili katika eneo la South Nyanza, akianzia katika eneo la Kisii na kuja kumalizia pale eneo za Kuria. And of course, msemaji wa ikulu Hussein Mohamed pia ameweza kutoa hotuba, na ambapo ameweza ku grace occasion ya kupeana mbolea kwa wakazi wa kaunti ya Kisii, na pia atakuwa na mbada tana, rais atakuwa naambatana na naibu rais Rigathi Gachagua, pamoja na baadhi ya viongozi akikaribishwa na viongozi wengine kutoka kaunti ya Kisii. Nitakuwa na kufahamisha zaidi, endelea kusubscribe. Jina langu mimi ni Omache, kile kituo nambari 1 cha TLG, kituo ambacho kitakuwa kinakupa taarifa na video zaidi tokea hapa kaunti ya Kisii pindi tu Rais William Ruto atakuwa anakuja kutua. Subscribe, tufuate pia kwenye mtandao wa Facebook.